Karibu mpenzi mtazamaji wa Forum CC. Leo tukiwa katika maadhimisho ya siku ya afya duniani, tumekuletea mjadala mfupi unaohusiana na siku hii. Kama tunavyojua, kila tarehe 7 mwezi wa 4 huwa ni maadhimisho ya siku ya afya duniani. Tutakuwa na mgeni leo kutoka Forum CC ambaye tutakuwa naye katika haya majadiliano. Mimi naitwa Msololo Unditi, nafanya kazi na Forum CC. Nitakuwa nanyi leo kwenye mjadala huu, hususan tukiangalia namna afya za mabadiliko ya tabia nchi zinavyoathiri afya ya binadamu. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, taarifa zinasema kwamba karibia watu milioni 13 hufariki kila mwaka duniani kutokana na sababu mbalimbali zinazotokana na mazingira. Lakini taarifa zimeenda zaidi kwa kuonesha kuwa karibia watu 700,000 mpaka milioni 2,500,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na gonjwa la malaria. Na hii imeonekana zaidi kwa Afrika, ambapo 75% ya watu hao wanaopoteza maisha kutokana na malaria ni katika bara la Afrika, tena Afrika Mashariki. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo zinatuonesha kuwa hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi yana mchango mkubwa katika afya zetu. Asante mtangazaji. Kauli mbiu ya mwaka huu inayosema sayari yetu, afya yetu, inalenga kuwakumbusha watu, mataifa na viongozi kwamba sayari tunayoishi ni sayari moja tu, na maisha yetu hayategemei sayari nyingine. Maana yake kuitunza, kutumia rasilimali vizuri, kuhifadhi mazingira na vitu vingine, tunakuwa tunajenga uendelevu wa maisha yetu katika sayari yetu. Maana yake bila hiyo sayari hatuna maisha. Tumeona taarifa kutoka Umoja wa Mataifa jinsi zinavyoeleza kwamba vifo vingi vinatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Vitu kama kuongezeka kwa joto. Sasa tungeweza kujua kuna uhusiano gani hapa wa kiafya na kuhusu wazima mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni kubadilika kwa mfumo wa anga hewa, ambako pia kuna athiri mifumo ya hali ya hewa, majira na misimu mbalimbali. Sasa mabadiliko hayo yanachagizwa zaidi na ongezeko la joto. Kwa ongezeko la joto hili linapotokea, viumbe hai vikiwemo vimelea vya magonjwa hubadilika ili kuendana na ongezeko hilo. Sasa katika mabadiliko hayo ndio hutokea, kuna vimelea vingine huzalishwa zaidi, maana yake maambukizi yanakuwa ni makubwa kwa watu na wanyama. Lakini vimelea hivyo huweza kubadilika, vinasaba vya hivyo vimelea huweza kubadilika na kuwa na athari zaidi wakati joto linapokuwa juu zaidi, na tofauti na wakati joto liko chini. Kwa katika mazingira haya ndio tunaweza tukaona namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kaathiri afya za binadamu. Lakini pia kunaweza kuwa kuna madhara ya moja kwa moja na yasiyokuwa ya moja kwa moja. Kwa mfano, ikiwa tuna ukame wa muda mrefu, maana yake tunaweza kuwa na uzalishaji wa chini wa chakula. Sasa kama tuna uzalishaji ambao uko chini wa chakula, maana yake tunaweza kuwa na matatizo ya utapiamlo. Tayari tumekwishagusa athari kwenye afya ya binadamu. Kwa mabadiliko ya tabia nchi yana athari hizo kwenye afya kwa moja kwa moja na kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Sawa, umegusia hapo magonjwa. Tunaweza kufahamu ni magonjwa gani ambayo yanaonekana yameivamia dunia au yameongezeka sana kutokana na hili swala zima la mabadiliko ya tabia nchi? Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, tabiri zinaonyesha kwamba kati ya mwaka 2030 mpaka 2050 kutakuwa na ongezeko la vifo vipatavyo 200,000 kote duniani, ambavyo vinatokana na magonjwa ya malaria, kuhara, mifumo ya upumuaji na kadhalika. Sasa magonjwa ambayo yamekuwa yakitajwa zaidi katika ongezeko hili la joto na pamoja na athari zingine mbalimbali kwa tabia nchi, yamekuwa ni pamoja na mfumo wa upumuaji, kwamba joto linapobadilika, kwa wale ambao tayari ni wagonjwa hali inakuwa tofauti zaidi. Lakini pia magonjwa kama malaria yamekuwa kitajwa zaidi, lakini kuna magonjwa ya kuhara ambayo yanahusishwa na upatikanaji wa maji yasiyokuwa safi na salama. Lakini pia kuna utafiti ambao ulifanywa nchini Tanzania mwaka 1997 kwenye ukanda wa Ziwa Victoria, ukaonyesha kuwa hata homa ya bonde la ufa ambayo iliua watu wengi sana mwaka huo ilikuwa inahusishwa
na ongezeko la joto ambacho ndio kipimo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia homa ya dengue imekuwa ikitajwa kwamba utokeaji wake unahusishwa na ongezeko la joto na athari zingine za mabadiliko ya tabia nchi. Sawa, tukiachia swala zima la magonjwa kama ambavyo umetuelezea hapo na hizo takwimu zinavyoonyesha, hii sekta ya afya inaathirikaje kivingine zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi pale ambapo umeamua kuangalia zaidi ya magonjwa? Kuna nini kingine kinaathirika katika sekta ya afya? Tunapoongelea afya ya binadamu ni pamoja na ustawi wa jamii anamoishi binadamu, lakini pia huduma na miundombinu yote ambayo inawezesha upatikanaji wa huduma za afya. Sasa tukiwa katika muktadha wa mabadiliko ya tabia nchi, sekta inaweza ikaathiriwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji na upatikanaji wa huduma za afya. Tunapoongelea sekta ya afya tunamaanisha mtu anayehitaji huduma ya afya na mamlaka za serikali zinazotoa huduma ya afya. Sasa kwa ngazi ya mtu, huduma za afya zinalipiwa. Kuna utafiti ambao ulifanywa, nadhani ulifanywa China na Umoja wa Mataifa pia walihusika katika utafiti huu, unaonyesha kwamba takriban watu bilioni 930 ambao ni kama 12% ya watu duniani kote wanatumia hadi 10% ya vipato vyao kwa ajili ya kupata huduma za afya. Maana yake kama huyu ni mkulima kwa mfano ambaye anategemea kipato kitoke kwenye mazao ya kilimo, ikiwa yale mazao yakiathiriwa kutokana na mabadiliko ya tabianchi, ile 10% ya kipato chake iliweze kupata huduma za afya inaweza ikawa isiwezekane. Lakini pia tunahitaji miundombinu kama barabara na vitu vingine ili tuweze kupata huduma za afya. Aidha, vyombo vya serikali kufikisha madawa, lakini watu kusafiri na kwenda kupata huduma za afya. Sasa ikiwa miundombinu hii haipo, tayari upatikanaji wa huduma za afya aidha utakuwa wa gharama sana au utakuwa dhaifu. Tunapoongelea huduma za afya, hatuwezi tukaacha vitu kama upatikanaji wa maji safi na salama. Bado tunarudi pale pale kwenye athari za mabadiliko ya tabianchi. Zinaweza zikapunguza upatikanaji wa maji au zikaathiri miundombinu ya maji. Tayari tutaona namna gani sekta ya afya inavyoingia matatani. Kwa hiyo katika mazingira hayo ndiyo sekta ya afya inakuwa inaingia kwenye matata zaidi, kwa maana ya gharama kuongezeka, lakini pia gharama kwa mtu mmoja mmoja kupata huduma hiyo, lakini miundombinu kwa ujumla ambayo inawezesha upatikanaji endelevu wa huduma za afya unakuwa katika mazingira magumu. Katika hayo yote tuliyoona, nini hasa kifanyike? Duniani kote tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, naomba ieleweke kwamba hatuwezi kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunachoweza kukifanya ni kukabiliana na athari hizo. Sasa kama nchi tunahitaji kuwa na sera, sera, mikakati na mipango ambayo itajenga uhimilivu wa sekta nzima ya afya. Lakini mtu mmoja mmoja kutambua kwamba kuna athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaweza zikasababisha upatikanaji duni wa huduma ya afya. Kwa mfano, mpaka sasa hivi Tanzania tuna mpango wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta ya afya. Ni mpango mkakati wa miaka mitano, 2018 mpaka 2023. Sasa katika mkakati huu, sekta ya afya imejipanga kuhakikisha kwamba athari zote za mabadiliko ya tabia nchi haziathiri miundombinu ya afya. Haziathiri upatikanaji wa huduma muhimu kama nishati, maji na wataalamu kwa maana ya kutoa huduma za afya. Lakini pia inaweka mazingira ya kuwa na tafiti ambazo zitawezesha wataalamu kujua ni magonjwa yapi katika wakati gani yanaweza yakasababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ili wananchi wakienda kupata tiba waweze kupata tiba ambayo ni sahihi. Kwa kama nchi tayari tumekwishachukua hatua, tuna mpango huu ambao tayari umekwishapitishwa na serikali. Nini wito wako sasa kwa jamii, kwa serikali yetu, watunga sera, wafanya maamuzi, makundi yote haya, una wito gani kwao? Naomba niseme tu kwamba bado kama nchi tunaathiriwa na mabadiliko ya tabianchi. Na ili tuweze kukabiliana na kuhimili athari hizi, ni vizuri kila mmoja kwa nafasi yake akawa tayari kuhimili athari za mabadiliko ya tabianchi. Nitoe mfano tu kwamba mwaka 2016 serikali ya Ufaransa ambao walikuwa wamesimamia yale makubaliano ya Paris
walifanya kikao pamoja na shirika la afya duniani. Wakagundua kwamba nishati inayotumika viwandani, majumbani na kwenye vyombo vya usafiri inachangia takribani vifo milioni 7 kote duniani. Sasa tunapoongelea usafiri, tunaongelea ni mitindo ya maisha. Tunapoongelea viwanda, tunaongelea ni kukuza uchumi kama nchi. Maana yake kama nchi lazima tuwe tuna sera na miongozo ambayo itachagiza kukua kwa uchumi kwa kasi tunayohitaji, lakini tukiangalia ni namna gani tunapunguza matumizi ya nishati chafu ambayo itapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mtu mmoja mmoja pia, mitindo yetu ya maisha, hasa matumizi ya nishati, tuwe na matumizi ya nishati ambayo hayazidi inavyotakiwa, lakini pia tujenge mazoea ya kutumia nishati jadidifu na rafiki kwa mazingira ambazo zitapunguza ongezeko la joto ambalo mwisho linatuletea athari mbaya kwa tabia nchi. Kwa hiyo mitindo ya maisha, lakini pia tupate elimu na kufuata miongozo ya serikali katika maelekezo mbalimbali ya shughuli za kiuchumi na kijamii ambazo zinapunguza uzalishaji wa gesi joto pamoja na kuongeza joto ambalo linaweza kupelekea athari mbaya kwa tabia nchi. Lakini elimu kwa umma pia itolewe, kwa sababu bado elimu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii bado haijawa pana na ikaeleweka kwa watu wote. Kwa inawezekana jitihada zote pamoja na uwepo wa sera za serikali tusifikie mafanikio tunayoyataka ikiwa jamii haina elimu ya kutosha. Kwa elimu itolewe zaidi na kila mmoja aone anawajibika kwa maana ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na tutakuwa tunaendana na kauli mbiu ya mwaka huu isemayo sayari yetu maisha yetu. Umesikia jinsi ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yana uhusiano wa karibu kabisa na afya. Ikiwa ni siku ya afya duniani, natumai wote tumeelewa nini tunapaswa kufanya. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunawatakia maadhimisho mema ya siku ya afya duniani.